Nimekuja? Nimekuja. Toka sasa. It release. So itafunga. Yeah, so itafungia akiwa huko. Bas. So yeye tu anabeba na hiyo. Nasafirisha. Yeah. Sasa pizza wanya amekula. Mbona kutie ndani? We have 14 radio stations. Three TV stations. Yeye ako na Kikamba. Hii kitu inafaa kuwa ilianguka zamani. Hapana. Which are your sister? Kwamba operation hii itakuwa ya 24 hours usiku na mchana. Kutakuwa na vifaa kadha wa kadha ambavyo tunatumia. Tuna vifaa vinavyotumika kuona usiku, night vision. Pia hiyo inawasaidia askari kuweza kuona usiku hasa wakati ambapo kuna giza. Na kuna vitu tunaita callbacks ambazo ni milio ya wanyama ambayo inachezwa ili kuweza kuvutia wale wanyama mahali walipo, kwa sababu utakubaliana mimi kwamba masaa usiku kuweza kutafuta mnyama umuone na uweze kumshughulikia ni kazi ngumu. So hiyo inasaidia katika kuattract wale wanyama katika maeneo fulani fulani. Na pia tuna mitego ambayo tunatega sehemu mbalimbali ili kuweza kuwavutia wale wa fisi tuweze kuwanasa. Na pia vifaa vingine kadha wa kadha. Hivyo tu ni baadhi ya vifaa ambavyo tu. Mbona kutie ndani? Tuasiu mwio ni fisi. Imetokea? Tuasiu mwio ni fisi. Imetokea?
Nimekuja? Nimekuja. Toka sasa. Ita release. So itafunga. Yeah, so itafungia akiwa huko. Ananaso. Bas. So ndio tu anabeba na hiyo. Yeah. Amekula. We have 14 radio stations. Three TV stations. Yeah, yeah, kola. Kikamba. Okay. Sasa officer tunaomba tuzungumze na. So, kuta. Kuta tu. Kuta. Ingia ina hangi hapo. Sini ya nyama hiyo. This hook. Kuta. Kuta tu. Kuta. So, hii kitu inafaa kuwa ilianguka zamani. Which are your sister? Kwamba operation hii itakuwa ya 24 hours usiku na mchana. Kutakuwa na vifaa kadha wa kadha ambavyo tunatumia. Tuna vifaa vinavyotumika kuona usiku, night vision. Pia hiyo inawasaidia askari kuweza kuona usiku hasa wakati ambapo kuna giza. Na kuna vitu tunaita callbacks ambazo ni milio ya wanyama ambayo inachezwa ili kuweza kuvutia wale wanyama mahali walipo, kwa sababu utakubaliana mimi kwamba masaa usiku kuweza kutafuta mnyama umuone na uweze kumshughulikia ni kazi ngumu. So hiyo inasaidia katika ku attract wale wanyama katika maeneo fulani fulani. Na pia tuna mitego ambayo tunatega sehemu mbalimbali ili kuweza kuwavutia wale wa fisi tuweze kuwanasa. Na pia vifaa vingine kadha wa kadha. Hivyo tu ni baadhi ya vifaa ambavyo tu. Nimekuja. Toka sasa. Ita release. So itafunga. Yeah, so itafungia akiwa huko. Ananaso. Bas. So ndio tu anabeba na hiyo.
Nasafirishwa? Yeah. Hii kitu inafaa kuwa ilianguka zamani. Which are your sister?